je mtume sala llahu alaihi wasalam alikuwa anafanya muraja ya quran na jibril basi kwa nini sisi hatufuati njia ya waliokuwa wema na kufanya muraja ya elimu na huyu anaweza kuwa anasema hakuna mmoja ashayeniuliza ni swali gani wakati katika kaburi kwa hivyo hii ndo njia ya waliokuwa wema walikuwa na majlis ya kukumbushana elimu kwa hivyo tulisema martaba ya dini ya kwanza ni islam islam iko na arkan tano ya kwanza ni shahadatu an la ilaha allah yani hakuna apasae kuabudiwa kwa, kwa haki isipokuwa allah nina kufuru kwa zile vitu zote zinazoabudiwa isipokuwa allah kwa hivyo nathibitisha ibada kwa allah peke yake la ilaha illa allah unaweza sema ni kama nyumba iko na nguzo mbili kama vile meza iko na nguzo nne nguzo ya kwanza unakufuru na vitu zote zinazoabudiwa isipokuwa allah unakanusha vitu zote zinazoabudiwa isipokuwa allah nguzo ya pili ni kuthibitisha ibada kwa allah peke yake moja katika nguzo hizi kama haita kuwepo nyumba inaanguka kwa hivyo lazima la ilaha ila Allah iwe na nguzo mbili ya kwanza unakufuru na vitu zote zinazoabudiwa isipokuwa allah na yapili, allah ya pili unathibitisha ibada kwa allah peke yake rukuni ya pili ya uislamu ni kusimamisha salah mbona mtume sallallahu alaihi wasalam alisema kusimamisha salah na hakusema salah ndo ulete salah vile allah ameamrisha kuzingatia arkani zake wajibati zake na sunna zake na ukae mbali na zile vitu zinazovunja salah rukuni ya tatu ni kutoa zaka mbona mtume sallallahu alaihi wasalam amesema kutoa zaka na hakusema zaka kwa sababu ni lazima ichukuliwe kwa mali malum na kwa muda malum na kwa kiwango maalum na kadhalika inapatiwa watu maalum kwa sababu watu wengi wanauliza swali wanasema nataka kupatia mama yangu zakaa au bibi yangu au watoto wangu la si hivyo utoe zakaa vile unataka rukun ya nne ni soum ramadhan na rukun ya tano ni kufanya haji huko maka kwa yule akona uwezo haji ni mara moja kwa umri ya binadamu na mwenye akuna uwezo anafanya wepesi wa kutimiza haji wallahu alam